Hey, ni mana? Ata apa? Apa? Walai, kena mana demo, kena mana? Aku nak. Kena mana demo, kena mana? Ini nak Indonesia ini. Lakini semeni tu kule hakuna demo nyako na Nyash kuliko Verastika. Ah, Verastika na uko na Nyash. Ile akitoa lab, ile akitoa lab. Sasa okay, hebu niulize kati ya Nyash na hii Nyash ni gani kiki? Iko sawa. Iko sawa. Lakini sasa wewe unaona vitu gani? Ah, wewe hapa ile baranda hii, ile kwa pasi hapa. Wewe ni ile flat. Nini flat bana? Ngojeni, I'm tired of this. Hapa kuna Nyash. Ni mnajua demu yangu kwa na Nyash ina gani? Mshona Nyash ya demu yangu? Ebu wacha nipigie demu yangu, wacha nipigie demu yangu. Nipigie demu yangu na mwambia Antonio Nyash. Ya, hapa kuna Nyash, hapa kuna Nyash. Wacha nipigie demu yangu hapa. Hello babe. I imagine niko na matali hapa wanasema ati hauna Nyash, ati Nyash yako si kubwa. Do you be? Ntumie picha ya Nyash. Sai sai tu. Sai sai tu. Sikawia ntumie picha ya Nyash. So bye. Love you. A few minutes later. Oh, baza nimekumbuka challenge kwa msema ni picha ya Nyash. Ah! Bye bye. Ndo hiyo ametuma, ametuma nikaa imeingia. Wacha sasa tufungue picha ya Nyash tuone. Ah, sasa tuone. Ai. Ah, picha ya Nyash sasa. Ah, ude mwanzo tufanye.